We are going to the Kilo Kids Festival. Kutanga tarehe 10 pale Nyayo Stadium. Kids Festival Kalada. Ndio. Ni takriban tarehe 10 Agosti mwaka huu. Karibu kwenye parawanja la Kids Festival. Itakuwaje? Kids Festival shakuwa. Utakuwa, mimi nitakuwa bana. Watoto wangu we, hey. Mimi mama yenu, hey. Tunaenda wapi? Nayo. Ukikosa we ni bibi ya chura. Sasa, I am the sweet choking smart choko kutoka Kipra. Situonane Nyayo Stadium Kids Festival. Kids Festival ni Kids Festival. Ayeya. Pua, pua. Awola mshata.